Habari ya asubuhi, ni Rafael Kibele Kalero. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku hii nyingine nzuri. Asubuhi ya tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2023 ni siku nzuri, siku muhimu sana ya harusi ya ndugu Patwell Lelesit pamoja na dada Rael Lenduda. Tumeweza kufika katika maeneo haya ya Lupartu Kilangano kuweza kushuhudia hii harusi yao, na imenifurahisha sana kwa sababu mimi kama msimamizi wao ni marafiki wangu, na ndiposa siku ya leo tumeweza kuja kuwa pamoja na wao kuwashikilia katika siku hii nzuri, siku hii muhimu, siku ya harusi. Hakuna kitu kizuri kama watu kuweza kuwa ama kuweza kufanya harusi na kuhalalisha ile ndoa yao, na tunaombea mafanikio, tunaombea baraka za Mungu, tunaombea maisha mema. Kuja wimbo yao DJ. Yeah.
Na ukikataa kumfurahia bibi harusi, na wewe ni nani ngadakona ngabartani? Na wewe ni msichana. Nerayo ngonyonto siku yako. Barno. Wasichana walio hapo wananisikia eh? Kemi ngito ngonyonto sana tena. Siku yako sitawataja majina. Barinchi baibu ndoi ngara. Na sisi hatutakufurahia. Nige ngadakona wali wewe. Shangwe na vigelegele kwa bibi harusi. Shangwe kero ndoi ngana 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 akiletwa hapa kidogo sasa tutoto na asanteni nyinyi ni wanguvu sana ime na mko smart sana super msimame tu hapo msiende mbali msiende mbali msiende mbali naomba bi harusi aletwe hapa hivi aangaliane na mtu wake aya kwa utaane ngoje unajua Patwell ananiuliza ananiambia aje hata yeye haamini ni yule wake itegeje Patwell pastor vile amerembeka mimi kwa bagala ya judging kabarta na nyana nimemuuliza aje ibara toka kwani amebadilishwa usiku ibelekenya kuarie nikamwambia chunga na ngorota Yakobo alipewa inshallah ba Yakobo alipewa nani naye ameshoge alipewa nani nimekuuliza swali Patwell naye ameshoge alipewa msichana mgani kibata na kushangi leo asante amen sasa kabla tuendelee bora uende tukubokuwa nataka watu wachangamke Silvana uko wapi kora Silvana wimbo moja moto moto
Amen. Msaada wetu u katika jina la Bwana. Eti rezeta ngarna la itorani. Aliyezifanya bingu na dunia. Amen. Watoto tutulie sasa. Maitrangatata nakera. Tumeingia kwa ibada. Kitijana atasa yada. Na Patwell ulijaribu sana. Itonywa Patwell ling. Kuleta hadi liquid hapa. Iweba kana zamaneji. Akaja huku si mchezo. Mewe na waje maragandala. Umepigana. Ita malarabara. Amen. Tuendelee na ibada. Kivokuta sayata. Rafiki zangu, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na ushirika huu. Kuunganisha Bwana Patwell na mke wake Ryan katika ndoa. Wale wanapiga kelele tumeanza ibada. Mati kirafika lera, nitapikata mastosa yada. Nitawafukuza hapa sasa, tuko kanisani. Kiti itatanganisa na haki mirada lera rita. Amen, na nilazima tuheshimu madhabahu ya Bwana. Na haki anyete vera ila nkai. Amen. Amen. Ndoa ni njia ya maisha tuliopewa tangu mwanzo wa uumbaji. Nayo ilibarikiwa kwa kuwako kwake Bwana Yesu alipofanya muujiza wake wa kwanza katika harusi kule Kana ya Galilayo. Maandiko matakatifu yanafundisha kwamba ndoa ni ya ulimwengu mzima na kwamba ni mfano wa umoja mtakatifu kati yake Kristo na kanisa lake. Kwa sababu hiyo, ndoa isiingiwe kwa mzaha au bila fikra nyingi. Ndoa inafungwa mbele za Mungu baada ya kutafakari sana sababu zilizomfanya aianzishe. Ilianzishwa kwa manufaa ya wote wawili, kama leo Patwell na Ryle, na maisha ya pamoja ya mwanamume na mwanamke, kusudi waweze kushirikiana na kusaidiana. Ole. Pole kwa upepo. Ilianzishwa kuwawezesha mwanamume na mwanamke kujenga nyumbani pamoja na kuwalea vyema watoto wao katika kumjua Mungu na njia zake. Zaidi ya hayo, ndoa ilianzishwa kwa ustawi wa taifa, maana ndoa inapoheshimiwa watu wanatosheka. Walakini ndoa isipoheshimiwa, taifa linashindwa kufanikiwa. Basi kuweza kuitambua mibaraka hiyo, mume na mke inawapasa kupendana, kuheshimiana, kusaidiana na kuelewana, kama vile Paulo alivyowaandikia wa Efeso waraka wake. Ninye na ako pokorare na bo ana naipeleta kanisa ya Kristo na ako
encho meta koi kenyor peye enyiti ntomonok lpayiani lenche. Amen. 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 Nitwaigwe ithuothe tumesikia eh? Izine mtu. Kila mtu ameshika kwa kisamburu eh? Arembonga boga ntongotoka. Amen. Amen. Watu hawa wawili wanakuja hapa kuunganishwa katika ndoa takatifu. Basi iwapo yupo mtu yeyote tenetiene ngoje tungane etutumutoe kulotungana tengea masinati anayejua jambo lolote uti atayolo yolo mbaina jep na naenda pole pole kwa mwendo wa aste aste na kala kini tenetolo totole gugiari kama kuna mtu tanake tutungane yeyote lotene anayejua jambo lolote lata mbaina jena yolo la kweli Ese tata linaloweza kuzuia hawa wawili wasioane. Naidi mnaiboyo kuna kera pugara temema. Narudia. Linaloweza kuwazuia Patwell na Rael wasioane. Naidi mnaiboyo Patwell o Rael temema. Na aseme sasa mbele ya wote. Na ancho watate jatikulutu wana poke. Kunaye. Keti. Mara ya kwanza. Ngata yiku. Muna nisaidia kuangalia hapo nyuma. E mara kaka je watu wale sasa na kiti hapa yeye ameinua mkono ama ni kujikuna kada wale wale ngaina dana kwa hiyo tutakon kunaye mara ya pili kiatai kata yare nasikia roho ya Patwell inadunda kani kitu nalaga kidugu sasa unapatwa na hata mtu anasikia akiwa hapa kani na watu wale tena ngoja kunaye mara ya pili Patwell anataka niende mara ya tatu haraka kinyo kwa tena ndugu kata yonyesha hata kwa wasimamizi hapa kata tawagoe tashikita eh Esta, nyinyi wote ninawaona eh? Eh, kodoza ndopo. Felista kwa au nimemuona. Kodoza Felista. Hakuna. Mara ya tatu? Ngapa yuni? Lekitayet hapo huko? Lekitayet. Hakuna. Kati zama ni waje? Unajua Lekitayet anasema I wish anaweza rudia harusi yake. Eh, najua kidu kuduza zaza kwa hiyo nirudi yangi ama. Bile ameona leo. Ana nadaza mabar. Na ile kulate anamwambia. Naje kuzani ile kulate? Sasa yangu itakuwa mzuri hata kushinda hii. Kama naona isibalana na. Inakaa hakuna. Kwa sababu hata. Na kama umekataa kuongea, na tenitanya na yero, basi uendelee kunyamaza kabisa. Tigira ina ndarasi hadi siku yenye Yesu atarudi. Kama ndio mashuhuda Yesu. Amen. Amen. Sasa nataka kuwauliza hawa wawili. Kama tabarishereni ndipo kwa Patwell. Kabla nikuulize. Wewe natabarishereni. Unajua yako kama bado naona sana mshe atuambie. Sasa alichezwa akapewa asiye yeye. Nikora nyagi bishara na mara nimo. Kwa mwendo wa aste aste Patwell. Patwell akinita. Karibia Rael. Nimekupatia ruhusa sasa. Kitoa ruhusa. Mkaribie. Tena kaka akinita. Mwendo wa aste aste. Akinita. Sasa nataka pole pole. Hayo akinyaka kaka akinita. Hata DJ akikuwekea kawimbo. DJ ninja kidisongo leo. Utoe hizi vitu ambazo zimemfunika. Ndio yana katambana sana. Niambie kama ni yeye. Nikindiki tanani. DJ. Akinita ni haraka. Akinita gato bolo. Ema bagata sekerwa. Akimu danga yobukorare Ati leo isiku yetu isiku yetu muhimu harusi mmenja masha abana na abana inamaanisha aje kuna akwele tuendelee tusiendelee tuendelee tuendelee na wewe Rael oye Rael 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 Usiku unaweza kuwa umefikiria Baba nimeraga na parapa ari. Ukaona kama huyu jamaa anakupeleka mbio sana. Unataka kukujiza na barnoti. Unataka nafasi ya kufikiria. Hiyo unasema tu ungetoka shilinga sasa. Endelee ama tusiendelee. Kipenge sana mbona? Sema tena. Endelee. Mara ya mwisho. Endelee. Nani anapeana biharusi? Ngai na shoya ngabarpandi. Thank you.
kati yenu hizo familia wazazi rudini pahali mlikuwa mmeketi tuendelee na harusi hapaya turudi penye tulikuwa
Na tuombe kama uko na kofia nilikwambia hapa ni kanisani tunaomba kofia ndenga za mungu sana nne kitita fadhali kwa sasa ni ya kanisa tunaomba kanisa tata falme katika jina la Yesu twakupa sifa na utukufu asanti kwa hizi pete ambazo zimeletwa Bwana ningelipenda kuzibariki na kuzitenganisha na zile pete zingine ambazo vijana wanavaa kujirembesha. Hii pete Bwana ambayo nimewekelea kwa mkono wangu ibarikiwe na wewe. Itakaswe na wewe. Kila mara Patwell akiwa ameivaa na Rael akiwa ameivaa wacha ziwe ishara za kuwakumbusha kiapo ambacho wamechukua leo na nadhiri ambazo wamechukua mbele zako. Na kama vile hizi pete ziko complete circle naomba upendo wao Bwana uwe complete. Na nimezibariki na kuziteua katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen, amen, amen. Usiachilie mtu wako. Mungu akina. Nilikuambia jana. Kishaka mwende. Sasa nataka uchukue pete yake. Kanyo ni alipata lenye. Mwendo wa aste aste. Akini yake. Inua mkono chake. Hapa ingaine nye. Mkono chake. Ingaine nye. Amen. Inua. Amen. Inua. Ta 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 ta
kutoa na kutoa upate kuishi na mimi upate kuishi na mimi katika kifungo cha ushirika katika kifungo cha ushirika tangu leo na kuendelea na kuendelea katika nyakati za raha na mimi upate kuishi na mimi katika kifungo cha ushirika katika kifungo cha ushirika tangu leo na kuendelea na kuendelea katika nyakati za raha nikupende na kukufurahisha nikupende na kukufurahisha nikupende na kukufurahisha Yana na Katika yote nilio nayo Katika yote nilio nayo Leo Leo Na yote nitakayo Na yote nitakayo Kwa nayo Katika siku zijazo Katika siku zijazo Kwa maisha yetu yote Kwa maisha yetu yote Kwa msaada wa Laitorian Kwa msaada wa Laitorian Shangwe na vigelegele Kala shangwe na msabadi Amen, amen, amen makofi ya patwe amen Musijar, ni upendo umekuwa mwingi hadi anampatia thank you liquid haya hii inapigiwa hapa okay nakupa pete hii kama pambo na ishara ya ahadi niliyoitoa kwako na kutoa upate kuishi na mimi upate kuishi na mimi katika kifungo cha ushirika tangu leo na kuendelea katika nyakati za raha katika nyakati za raha au nyakati za umaskini za taabu au nyakati za taabu katika nyakati za kufanikiwa katika nyakati za kufanikiwa au nyakati za umaskini au nyakati za umaskini katika nyakati za magonjwa katika nyakati za magonjwa au nyakati za afya njema au nyakati za afya njema nikupende na kufurahisha nikupende na kufurahisha nikishirikiana nawe nikishirikiana nawe katika yote niliyo nayo leo na yote nitakayokuwa nayo katika siku zijazo
kwa maisha yetu yote, kwa msaada wa Mungu. Shangwe na vigelegele. Amen. Wanaitwa vijana. Wale wazee kama mimi na Elder Jeremiah na Malkel wanashangaa. Watu wanataka kurudia harusi. Kile yule baba na rasta. Baka baba. Baka baba baba ya Patwell. Baka kwa na Patwell. Anasikia kama anaweza rudia harusi. Kwa hiyo na yule wengi ama. Lakini mwambie asithubutu. Ni sana. Amepitwa na wakati. Kwa hiyo na mata. Ni wakati wa Chris. Na mata. Na wengine. Amen. Shangwe na vigelegele. Haleluya. Amen. Amen. Sasa kabla nifike pale. Bora na babake bado usiachilie mtu wako. Fata unapata radha yangu. Mali yako. Sasa nataka umsalimie ile utu utataka. Ile wanatanga kwa kimombo. Nashinda hata kwa sababu najua wewe ni wa fellowship ile ya kitambo. Kaya hizo baada ya shanga. Ile wanasemanga you may kiss the bride. Eh. So nakupa ruhusa. Kaisha dampas. Salute your bride. Hata kama ni kumsalimia feel abagata bride kama ni salute abagata na kahaga. Kahaga. Ndio wenge kahaga. Mapia kahaga. Oishi. Kahaga. Abakisa kana bo. Eh, abakisa kana bo. Amen. Sasa. Mungu ana ndo. Tena uko fi. Timwazisha kana usiashie bali safi. Wow. Tena. Leo pa. Patwell tukionana na wewe town takununulia supu. Bora wale watazo watao na nyanyu nguo. Umejaribu sana. Utaingia online. Kabla nitangaze. Wanatalabani. Nataka kwa mwendo wa aste aste. Ulete mke wako. Wawonto mwono nino. Upitie hapa. Usimuatilie. Mama kita. Mwote muketi hapa. Ende mwene tene. Pahali likwida na waona vizuri. Wadu mwene mwende likwida ziburake. Na nipewe wimbo. Mwesha rasungono. Mweze kusign certificate. Yvotuwe sign certificate linju. Amen. Amen. Thank you.
Amen. Amen. Patwell. Patwell. Ile namba nilikuambia jana. Kwa kuna namba na yapendeka. Umesahau? Ile nyingine. Mpatie microphone. 11 42 31. Hebu iseme. 11 41. 11 42 31. Na wewe unajibu aje? Leo. Hebu tena Patwell. Hebu tena Patwell. 11. Yeah. Ajamaliza wewe 11 si yako. Hebu ngoja amalize. 11:42:31. Yeah. Sasa Rael, hata kama mko kwa maombi, unisikize vizuri. Patwell ametoka safari. Anakuhitaji. Akuja kanisani Mutaro aseme 11:42:31. Hata usiombe ruhusa. Wewe toka na uende kwa bwana yako kwa sababu hiyo ndio namba yako eh. Haya, na wewe irudie 11:42:31. Hebu tena 11:42:31. Mara ya mwisho 11:42:31. Patwell, hata kama utakuwa mnacheza pool yeah? Pahali tunainaga kucheza pool ama unakula nyama pahali, akuhitaji aseme hiyo namba na wewe unaacha ile unafanya unaenda. Amen. Abadala na mtoto hivi kwa vitu ya hapa pea certificate hiyo nala ishe certificate kwa sababu ya picha liquid tukae aje na staki inyeshewe sana picha certificate. Certificate shorda danya. Hakuna certificate kama hii. Naba inakapala inatua na. Dunia yote. Tango portion. 11:42:31. 11:42:31. Kwa Rael, utaiweka wapi, utaipa? Rael, ajisesubuki. Kwa hali wale wengine hawasa. Ndobe shiba kakonye. Na isinyeshewe sana. Ndobe shiba kakonye. Kwa mwendo wa aste aste. Akini mtaba, niyaba haraka, amuli naubayan. Amen. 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 Kunjo yabonga naubayan. Amen. Akini mtaba bagi. Wende kwekela. Eh. Wasabanga hili no. Eh. Eh. Hata kama sijashika nasema tu eh. Eh. Amen. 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 Sasa kabla nitangaze. Kwa nini wote bande? Na Patwell. Patwell. Hapo umemkubalisha aingie. Kwa nini wewe ni mreka ya sababu? Usiwahi mzuia. Mungu akakuta ina moja. Hata kukiwa na pesa. Bagana na milioni. Amen. Amen. Naomba mpige magoti. Ente kama ndivyo ndivyo. Ni malidhane na nyinyi. Eh, achana na ngamo ndangai. Au mwana wako nagara. Yeye mecho ndangai yako nagara ine ni kisho. Mecho ngai. Beta ida. Ngamite. Ya dada. Garadi. Wataba ni ayai isho nje mecho matopolai mecho ngai data sajai data garam paso me sabasaba me putata rozoki bolburgeli mecho da matopolu mecho ngai isho ndei na nyenye na emolo kbang na samata kitto dana deyo na chomo ana kitto dajia tinemoyo ana basi wai. Amen, amen. Baba ya kijana na yeye awape baraka ya upande huo. Chetawelin. Kwa da mimi katika kama mzazi wa kijana huyu na wabariki watoto hawa mbele ya Mungu
wapate kibali kwa kila anakayofanya kazi yote, wafanikiwe katika watoto yao, mwa kazi ambayo atakayofanya, wapate kibali ya Mungu. Na waendelee kwa na furaha katika maisha yao, kwa kutii Mungu, kwa kuwa katika kanisa la Bwana, vile wametoa ahadi leo, wasimame kwa neno la Mungu na kuendelea. Amen, amen. Nataka kuwatangazia kitu. Kaya na ibaragi nyambe kanisa. Sahi ni sangapi? Sahi ya yeah. Sa? Saa? Saa saba kamili. Ya maraja saa ito baragi. Saa ya? Kasoro dakika tatu. Sahi saba na warida kano kune. Na watangazia. Kaya ibaragi nyambe. The win, the newest couple. Kore naal nke amanya yuk. Sio maralal. Marata maralal. Sio Samburu County peke yake. Samburu County agapeng. Sio acha Kenya peke yake. Mara Kenya agapeng. Bali kwa dunia yote. Abagu tombabu poa ken. Mr. La, le. Mr. Le. And Mrs. Ongi talk. Patwell. Patwell. Lele si. Lele si. Thank you.
Thank you.